Nionge kimodo kikiuga zirada nusu mkate. Ogwa kera ugire. Na nimesema rais, wacha niongee Kiswahili usikie. Sababu leo asubuhi nimeongea na Kalonzo Musyoka, aliyekuwa makamu wa rais. Nimemwambia nilisikia mtu akitendawili jana akisema hataki mkate nusu. Kwa hivyo nimeambia Kalonzo siku ya Jumanne ajipange. Wednesday ni Jumanne. Jumatano. Siku ya Jumatano ajipange. Lakini asikize huyo mzee wa kitendawili amesema nini. Kama wanasema hawataki nusu mkate huko nje, hata wakija kwa nyumba, kwa meza, waseme hawataki. Na ndio nimewaambia hiyo mkutano hatufanyii Serena, ati mahali tumejifungia, tutafanyia Bomas of Kenya, hata nyinyi mkuje msikie. Na wajue mambo yenye tumekubaliana. La kwanza, hakuna maandamano ya fujo, ya mauaji na ya kuharibu mali ya watu. La pili, tumekubaliana na wao mambo ya handshake na nusu mkate hakuna. La tatu, mambo ambayo yameshaamuliwa na mahakama na yakaamuliwa na mahakama ya juu zaidi ya Supreme Court, haturudishi nyuma. Na mambo ambayo muhimu yameamuliwa na mwananchi ambaye ndiye mdosi wetu, huyu mwananchi wa Nyeri, hayo hakuna rufaa. Mwananchi aliamua tarehe 9 mwezi wa 8 2022 akamchagua William Samoei, na mtu wa kusema ukweli anaitwa Arigi. Si hao ndio mlichagua? Therefore, Your Excellency, for avoidance of doubt, we have said, we have agreed that there shall not be more violence using the pretense of demonstrations in our political discourse in this country. We have also said that there shall be no discussion on anything touching on matters handshake or nusu mkate. Finally, as agreed, there shall be no engagement whatsoever on any issue that will undermine our constitution, anything that will undermine the power of the people to elect their leaders and determine how the country will be governed. And we shall not discuss anything that will undermine the constitution, our rule of law, or undermine any arm of government, including the judiciary, the legislature, and even the presidency, as duly elected by the people of Kenya. Nemaigwa gedhogo hihi. Kana ajaria ke maigwe. Demona rodha. Demera gotire handshake. Demera gotire nuthu mugate. Na gotire oirano. Mayaka Kalonzo hare oirano ni akamenya. Neka menyadewa ndeia mwathani amurathime. Saitani ashindwe. Mapepo ya kuua watu ishindwe. Mapepo ya maandamano ishindwe. Mapepo ya kulipa vijana wakauawe ishindwe. Ishindwe kabisa. Na nusu mkate ishindwe. Na handshake. Handshake. Ati handshake ishindwe. Bas. Nyinyi kama mmesema hiyo ni amri rais, na mimi sina budi ila kutii. Lakini tumewaambia sababu tuko na heshima na viongozi wote. Tutakutana na wao, tutakuwa na mazungumzo, lakini tunataka mazungumzo ambayo hayatakuwa ya siri. Ili wananchi wa hapa Tetu na wa Kenya mzima wajue yale mambo tunaongea. Ili nilisikia jana yule mzee wetu wa kitendawili anasema nataka nusu mkate. Na mimi sitaki nusu mkate. Nikasema ni sawa, kama umekubali hutaki nusu mkate, pia kubali hutaki fujo, hutaki watu waandamane maandamano ya fujo ambayo watu wanakufa na kuharibu mali ya watu. Si ndio jameni? Na nikiona amera tutakutana, bora tu tukubaliane. We are bringing an end to the politics of violence in this country. Number 2, what you say in broad daylight, openly,
even when you meet with us, we want you to first say that you denounce violence and you do not want nusu mkate. Don't hide behind closed doors to tell us you want nusu mkate. And we want cameras in that room. Tunataka watu wa TV wasifungiwe nje. Na nimeambia Kalonzo leo, mimi sitaki tukutane kwa giza, nataka mchana hadharani na utuweke mtu ya TV. Akija akisema nusu mkate, nimwambie mtu akitendawili amesema hataki nusu mkate na raia wamesema hata. Lastly, we are a constitutional democracy. And in a constitutional democracy, the winner wins and governs. And those who are relegated to the opposition oversight those who won the election. We want an affirmation of that we will engage on the basis of mutual understanding, mutual respect, but more importantly, respect to the rule of law and our constitution, and respect to all our arms of government, including the judiciary. Your Excellency, you must allow us. And the people have said, with that respect to our constitution and the rule of law, we shall not engage on any matter whatsoever that undermines the rule of law, that undermines our constitution, or anything that will undermine any other arm of government, including decisions that have been made in courts of law. That includes matters to do with elections of last year that were determined in the Supreme Court. Those things they are telling us about audit of the last elections. That also includes the question of the cost of living that is already in court. Na mambo ya Finance Act, tumeambia on the cost of living, you do not sort out the cost of living by talking. You deal with the cost of living with actions, by having tangible policies like the subsidized fertilizer that is bringing down the cost of food items in our country, like the policy initiatives, Your Excellency, ulileta bunge under the Finance Act that lowered the cost of gas. Si gas bei imeanza kushuka sasa. Hiyo ndio mambo rais anafanya, ile ametuambia hapa, anajenga madam iwaletee maji muweze kulima na irrigation kama hii amezindua hapa, ili kuwe na kiangazi, kuwe mvua, watu wanaweza kutoa chakula, ili bei ya chakula ishuke. Kwa hivyo mambo ya kushukisha gharama ya maisha sio mambo ya kuongea na Raila Odinga na yule sponsor wake ama na Kalonzo Musyoka. Walikuwa na nafasi yao to bring down the cost of living. They never utilize that opportunity to bring down the cost of living. Badala ya kuteremsha bei ya chakula, walituletea BBI. Enebulirika na kamwadhani. Ithe matiare na thirikari. Handu ha kuhuthira thirikari guikorokia gharama ya maisha, mahuthirie thirikari kugeria gucaria ite na BBI. Ndio tumewaambia msitumie hii nafasi mujifanye mnataka ati tuongee mambo ya raia, lakini tukiingia kwa nyumba mnaanza kutuambia inclusivity na inclusivity, mnataka nusu mkate. Hiyo ampati ngo ona kamonyore. Adwateto dena rutha rwanyu.